Sifunge tu macho. Sawa chana. Alafu nipe mkono. Oh. Eh. Sifunge macho. Ndio basi nimefunga. Fanya haraka basi. Ai, umefunga macho kweli hata umeshaona. Wow, babe. Kai. Hey, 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 hey! Ini public. Barabara mnakamatana hapa. Mnakamatana nini? Eh? Mnafahamu mnakamatana pale pale kando. Kwa nini mnasimama hapa? Kwani afisa? Shida nini? Mnakamatana kwa barabara. Nini ulikuwa unafunika macho mwenzako? Ni zawadi nilikuwa nimebayia tu girlfriend wangu. Ati nini? Ni zawadi nilikuwa nimebayia girlfriend yangu. Sasa mbayane pale pale kando si hapa kwa barabara hapa. Hebu leta nini hiyo? Hata mimi nifunika macho. Nilikuwa nasikia unafunika macho mwenzako. Leta hiki tu. Nini inaitwaje? Tina gani? Berryland. Ati Berryland. Berryland. Oh, hata unaweza baia wife. Eh? Ah, kuna kitu kasi gale tu baiani vitu vitu. Tuje kuonjesha. Nini? Hey babe. Hey babe. Nitaenda niki tu kwa polisi kama mtaka. Hebu ngoja kwanza, ngoja. Hebu nikaje kidogo nikule. Ndio nijue ni nini. Nikitaka kujifungua. Sasa acha kuniga mate. Wacha wacha wewe dereva pita. Yuko na lenses hiyo kitu. Eh? Nini wewe? Hebu nionjeshe. Fanya raga. Nijua tu kuna kazi mingi. Eh Roja, wewe sio confirm. Eh lete. Sawa, asante. Tutarudia tena. Next time mko matane pale kando, okay? Sawa, ndio ienda, eh. Na nini? Next time ngoja lete. Unakula kitu lete hii. Lete hapa. Next time msimko matane hapa, sawa? Mna kamatana huko kando serikali mnawaje inafanya kazi yake. Kuna damu zao mkanja. Eh, kibe. Thanks. Ndio mimi naweza fanya kitu yote kwa. Wala, tabonjai. Ina umuma kubwa.